shalom, shalom, shalom. kedieu vbnis bwana mungu awabariki karibu katika kipindi chetu cha redio cha mashauri mbalimbali kuhusu maisha kuhusu namna watoto wa mungu wanini wanapaswa kuishi na nini wanaweza kufanya ili waendeleye kutokuwa muzigo vikwazo kwa wenzao na namna kila mtu pale anapoishi anaweza kuwa baraka kwa wengine hapa leo tutaanza na maombi halafu tutawajulisha titre ma kichwa cha maongezi yetu na ndipo tutayaingilia tutaomba bwana ufalme mwema bwana yesu kristo uliye mungu wetu tunakushukuru tunakuinua tunakubariki na kukuletea shukrani kwa muda ambao umetupatia nasi tunakuja kwako tukiomba utuasiste kwa muda huu wa kipindi uwe pamoja nasi kinapoanza na uendelee kuwa nasi hata kitakapomalizika ukubali bwana maneno yatakayoongelewa yapate kuwa ya faida na ya maana kwa watu wako bariki kila msikilizaji pahali alipo na wabariki wa jurnaliste walio katika redio hii na wakubwa wa redio na viongozi mbalimbali mbali, wa nchi kokote wanapatikana wale wote nia njema kwa ajili ya mema ya taifa na kwa mema ya watu wako ukubali kuzijibia hoja zao acha bwana we pamoja nasi na zaidi ya yote uruhusu kila mumoja ndani kitu kitakachomsaidia kukupendeza katika maisha yake mujina la bwana mwokozi wetu yesu kristo amen ni kipindi ambacho tunakianza kikiwa katika mlolongo wa vipindi vingine tulivyovianza leo tutaongea kuhusu la communication en famille namna ya kufanya ama namna ya kufanya maongezi ana namna ya kuwasiliana namna ya kuwa watu wa mawasiliano mema katika jamaa zetu unaona kama tunakamata tu ile aspe, ama tunakamata ile sehemu kile kipande cha kusema eh, maongezi uhusiano mawasiliano katika jamaa ni kwa sababu jamaa nyingi zinabomoka kwa sababu tu watu waliwasiliana vibaya ni kwa sababu tu katika jamaa mbalimbali kunatokea kuwasiliana kusipokuwa kuzuri halafu kuliko mawasiliano yawe baraka yanageuka chanzo cha mizozo na kama vile biblia inasema moto huasha moto kwa kuziongezea kuni katika moto huongezea moto sasa halafu kuliko watu wazimishe kitu kimewaka wanakichochelea na kinaleta matatizo mnakumbuka ya kwamba hata bibilia inasema eti kwa kuifinyanga sana pua huleta damu na kuyachunda sana maziwa huleta mafuta ni kama vile tungesema kunaweza kuwa mtu amesema vibaya lakini namna munaendelea kurudilia yala lisema na kumwambia maneno mengine yanaweza kuleta hasara kuliko kuleta dawa nitasoma versi mbili uh, nitazisoma katika kifransa halafu nitatafsiri kidogo katika kiswahili ni katika kitabu cha yakobo kitabu cha yakobo tatu nitasoma De même la langue est un petit membre. Elle se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu peut embraser une grande forêt. 10. De la même bouche sortent des bénédictions et la malédiction. Ils ne font pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. verse yake ya tano halafu tukaenda kuverse yake ya kumi tunachota ndani kiingilio cha somo letu iti ni kitu kidogo sana ambacho kinakuwa kama mshale wa moto kinakuwa kama vile moto mdogo lakini kazi kinaweza kufanya kile kiungo kidogo kama vile moto mdogo inaweza kulunguza pori nzima tute la fore maana yake ni kusema ulimi ukiona kuwa udogo wake hawezi kujua kama unaweza kuleta mambo na mazara makubwa na sasa kama sisi tungeweza kusema pori pori la fore unajua pori linaweza kuwa ni kubwa lakini ukitupia ndani mshale mmoja pori lote linaweza kulungula na miti na shamba zote na milima na milima na milima mumeziona katika manchi mbalimbali wanakwambia pori za ota de kilom kar mahektar zililungula zili si kwamba zinakwaka zililunguzwa na kitu kikubwa ni mshale tu wanatupia ndani na ina ambraze fasi na inalunguza sehemu zengine zote sasa tukilinganisha pori maneno ya kawaida kama tunaweza kulinganisha ulimi na, na, na kaa la moto ama mshale wa moto hacha basi tulinganishe pia hii pori ama hilo pori na jamaa zetu jamaa ni kubwa e, tukitosha jamaa tunaingia sasa mukartie kila, kila watu kwenye wanaishi tukitokesha quartier tunaweza kukamata kanisa tunaweza kukamata muingini tunaweza kukamata majama zilizo mbali na mbali hizo zote ukizichanga na unene wazo ni kama pori lakini ulimi wa mtu mmoja inaweza kuzibomoa na kuziharibu na kuwachanisha watu na kuleta chuki katika watu ambao walikuwa wanaelewana kwa sababu huyu alitupa neno fulani fulani akalisikia vibaya akamjibia vibaya fulani akalisikia akaambia mwingine kama ndivyo vile fulani alisema huyo akakwaza kajibia naye akaambia wengine hawatakusha kuikala watafute suluhisho wanasirikiana wanaanza kulipishana visasi wanaanza kuinyimana vyenye wangeweza kunyimana na vinaenda kubomola pori nzima hata kanisani wachungaji wanaonifuata wajua ya kwamba mukisha kuwa na wanawake wa kusemasema mukanisa mukisha kuwa na wanawake ambao hawakufundishwa kuchunga ulimi katika maneno na mawasiliano yao kanisani kanisa linaweza kubomoka sababu kuna wanawake wanajua kuyachuruza maneno wanatoka hapa wanaenda kwa fulani wanatoka hapa wanaenda kwa fulani wanatoka hapa wanaenda kwa fulani fulani naye yenye alijibia wanayakamata wanayapelekea mwingine na, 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 na yenye ule naye alisema naye wanayapelekea mwengine unakutana mkanisa mnazunguka maneno mengi ya chuki ya kukorogana maneno ya uongo habari zisizokuwa za kweli na zinatoka kwa huyu na huyu na wahubiri wanapopanda kwenye mimbari wakifundisha hawasikilizwe tena kwa sababu habari fulani inazunguka wala kuwahusu wao wala kuwahusu watoto wao wala wake zao wala wadada wengine na wala huenda mhubiri atasema watu wanasema ni fulani ule njo mwenye wanasema kama wahubiri wanaonifuata wanaweza kunisikiliza wapiganishe kile kitu kinaitwa ulimi kanisani na wadada wanaonisikiliza haijalishi makanisa mulizo nazo ama muwe wa kristo ama wa islamu ama muwe wa dini gani ulimi ni kitu kibaya sana sasa halafu mimi sitaenda muniveu ya kubwa nimeanzia dans le contexte global me uh, nimetokea katika mazingira makubwa hacha basi tuingie kwa sehemu tu ya jamaa maana haya tumeyageuza kuwa mashauri kuhusu pale tunapoishi hata ningeweza kusema maongezi uh, ma, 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 la oaio uh, ama ku, ku, kuwasiliana uh, katika hali mbalimbali mbali, lakini leo tuelekee katika jamaa unona biblia inasema pia katika kitabu kinaitwa kitabu cha ca mesali cumi eh, na nane eh, c'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasit son corps c'est du produit de ses lèvres qu'il se rassasie. la mort et la vie sont au pouvoir de la langue quiconque, quiconque l'aime angea le frui sikia eti mutu anashibishwaka na maneno yanayotoka katika kinywa mutu anashibishaka mwili wake kwa maneno yatokayo kinywani na kwa matunda ya kinywa mtu hushiba lakini kifo na uzima viko juu ya nguvu za ulimi na mwenye anaupenda anakula matunda yake sikia iti mtu anaweza kushiba tu mwili kupitia maneno aliyoyasikia kama mtu anaweza kushiba mwili kupitia tu maneno aliyosikia ni kusema kumbe mtu anaweza pia kulala njaa kupitia maneno aliyosikia ni kusema nini wanawake wajifunze kujua namna ya kuongelesha waume zao mbele wale na mbele wa kule kama mwanamke anajua ya kwamba kuna habari mubaya munyumba na habari mbaya ya kuelezea mume wake hivi mume anakuja anachoka na ana njaa usianze mupatia zile mahabari mbaya zile mahabari zenye kuvunja moyo sababu kama hiye verse tumesoma automatically ukianza kumupatia habari mbaya na yeye mume haja kula umemkomunike maneno ya kumuvunja moyo pale pale na chakula kitakosa rehe na utamu mume atalala na hakule japokuwa ulipika chakula kitamu lakini ukakosa busara ya kujua communiquer communique qand quel moment ni kwa wakati gani ninapashwa kuwasiliana na mume wangu kwa kumupa habari mbaya unasikia ya kwamba du fruit de labuche l'homme rasazi son corps maana yake kupitia maneno yanayotoka katika kinywa cha mtu yanaweza kuacha unashiba wala yanaweza kuacha usishibe hebu tuseme wewe mume umepata uh, habari mbaya sasa halafu anakutilia chakula kumeza apetii inakosekana ni kwa sababu mke alikosewa hiki kitu angesema hivi hivi mume wangu anarudia anachoka na ametumika sana na mchana hakula wala alikula na ngoja akule akishakula nikishaona ameshiba halafu nitakusha kumwelezea hizi habari akisha kupumuzisha chakula tumboni akwazike asikwazike ahuzunike asihuzunike lakini mume wangu asilale njaa sasa wale wanawake ambao chakula ingali aiaiva naanza kumletea bwana yake zile mahabari unajua deay alifika hapa akasema hivi nilikuwa fasi fulani bali kusema hivi kile kitu fulani kilikuwa hivi batoto fulani walifanya hivi mume anaanza kugazabika mbele yale hata ungilimpatia nyama wala chakula kipendacho hale kwa sababu ya nini haukujua namna ya kusema wakati unaofaa ndio maana pia sehemu nyingine ya maongezi haya yanasema hivi kupitia maneno ya kinywa chakula kinashibisha mtu ama mwili unashiba maana yake nini wewe unapatia mwanamke chakula ration lakini unaimpatia ukimtukana hata tapika chakula hata ishiba wewe unatia chakula kumeza mwanamume haja kula unaanza kumwambia maneno ya kumtukana wala unaanza mwonyesha sawa vile ginzi haingelikuwa wewe kujidebrie kutafutisha chakula huku na huku kama mumelala njala na unaanza onyesha mume wako ya kwamba haingelikuwa likuoa weye kama takufa na mafunza kama takufa na umaskini unaanza mwonyesha sawa vile jinzi eh, watu wanaanza ku, kunuga ya mashe yaseme zukolye eh, lamuka ukule we kabwana kenye hakana kazi hakana nguvu hakana chochote kunipondea tu chakula kunikulia chakula mwai nyumba na unifalie kitu, huyu mwanamume nakuna mwanaume mwenye mwana takizila na nasema pas sitakula chakula chako kula tu hivi wenji utakuwa uko na mubomoa na kumuua polepole sababu tumesikia seme la vie e la mort sont sur la langue usiwazi ya kwamba unapomfanyizia mwanamume mwana mwana wako hivi kesho sasa awe ni mtu akuokoka mzuri naye akuje kukutana ya kwamba naye akuje kukutana ya kwamba amepokea pesa siku zinakuja naweza kuweko mshomaji amekesha utakuja kubarikiwa alafu kesi qu'on va trouver tutakuja kukutana naye na kuja kukulipisha kisasa nasema okay wakati ulitumika ulinipatia chakula kwa kunishimanga sasa na mimi nina kazi acha niende kula ku restaurant nilale kunganda nijifanyizie vyangu sababu wakati nilikosa chakula haukunitunza hili ni tatizo la namna tu ya watu wanapashwa kuwasiliana katika jamaa ona sasa neno lengine eti uh, lamor et la vie sont au pouvoir de la langue uzima na mauti viko kwenye nguvu za ulimi kumbe unaweza kutia mutu uzima kome unaweza kuuwa mutu maana yake ni nini kuna maneno unasema kuhusu mutu wewe baba unaanza kuongea na watoto wako mwako munasema fulani kritike fulani wale watoto wako wanakusha komaa wamezoea maneno machafu yenye kutukana mutu fulani unamuua deja mbele ya watoto maana yake kumuua ni kusema nini unamuua maana yake unamunyanganya valeur unamunyanganya samani yenye iko nayo utakuwa unaacha wakati watoto wanasema si papa liambiaka kmaubwana nakuakai simama litwambiaka mama li fulan nakuaka hivi Simwe mtu walitumbia kama muyomba na kuaka hivi. Simwe mtu walitumbia kama papa muloko anakuwa ka hivi. Simwe mtu walitumbia kama tate anakuwa ka hivi. Simwe mtu walitumbia kama mama muloko anakuwa ka hivi. Huyu mtoto mwenyuko anaanza kupanda ndani mizizi mibaya. Muko na ma mujama yenu kubwa una matatizo na wa muyomba yako wala washangazi yako wala wadogo yako. Maongezi mnakuwa mnaikalia ndani mujama ni ile ma devant watoto mutaharibisha hawa watoto kwa mfano huyu mwenye mnasema munasema ikuwe munamsemea bongo munavipanda ndani ya watoto hawa watoto wakushe kukoma na ile njoo habari wako ya mubaya ni mulozi ni mutu mubaya anafanyaka hivi alitufanyiziaka hivi sunaharibisha watoto mena ule mtu namuua mbele ya watoto huenda haya maneno unayosema kuhusu huyu mtu ana makosa ndio lakini muda ujao atafikia kuyatubu na kuja kutengeneza kukuomba msamaha na kwake anajua ya kwamba mumekwisha kumaliza mzozo uliokuwa unawakoroganisha lakini je wewe utakuwa tena na bidii ya kuarudilia wale watoto na kuwakusanya tena na kuwajulisha habari ambazo uliwaambiaka ya kwamba ni hiki na hiki lakini kimekwisha kukosolewa mimi na fulani tumekwisha kuelewana ndiyo maana huko nakutana majamazi moja mtu haelewani na mwengine zinageuka sasa ni kila mtu na watoto wake na watoto wao wanaenda kuambia watoto wao unakutana mtu anakomaa lakini hawezi kufika kwa mwenzake kwa sababu alishakambiliwa maneno fulani na watoto nao watakuyaka kutotembeleana halafu nakutana ni kama watu wamekwisha kuachana kwa sababu wameuana kupitia maneno machafu wanayoyasema tafadhali jifunze kutopanda mzizi wa chuki ndani ya watoto tafadhali jifunze kutoeleza maneno mabaya mbele ya watoto na kila mzazi mwenye iko hapa ajikaze kuangalia je hakuna pia maneno machafu maneno mabaya yenye niko ninapanda ndani ya watoto kuhusu mwenzetu wa ndoa conjoint maana yake nini kuna wanawake anakaa na watoto anaanza kusema vibaya baba yao ambaye ni mume wake kuna wengine waume anakaa anaanza kusema vibaya muke wake mbele ya watoto wala mbele ya watu wa kwao tungali pale tuko hatari za ulimi namna mtu anaweza sasa awa watoto watakuja komaa wanajua kama mama yetu alikuwa tu kama baba yetu ni mubaya alimfanyia hiki alimfanyia hiki baba iko narudia maneno waliambia watoto yanawavunja moyo deja watoto wanakuja kukutaniwa wamemchukia zamani wala mke wako umekwisha kusema maneno mabaya kwenu sasa halafu itafika meme na wakati atakapojikosoa hautaenda sema watu wanabakia kwenu wako wanasema demaia nakuaka hivi ya kaka nakuaka hivi na mwenye mbili aka ni bwana yake ye peke umejibomolea mwenyewe ndio siseme ya kwamba mtu hawezi kusema matatizo fulani lakini uwe unajifunza unasema hivi hawa watu ninaoelezea hiki kitu kuhusu huyu itawapanda ndani mzizi gani itawasukuma kumupenda wala kumchukia kiwango gani watamufalia nini Eske, je wataenda kumwonya wala kumkosoa wala itawapanda tu ndani mawazo machafu kumhusu na hakuna siku watamupendaka mna watu wa kuelezea unaweza kwenda kwa pasta unaweza enda kwa mchungaji unamwelezea sababu mchungaji angala atasimama katikati yenu wawili na unaweza endea mkubwa wa jamaa mwenye unajua kama mwenye unajua kama atasaidia chochote ambacho mutafanya maana huyu mkubwa wa jamaa yeye anaweza kuwaita nasema boniko nasikia kama mule mwenu hamwelewani kuhusu kitu fulani munielezee na huyu mkubwa wa jamaa naye aonekana ana busara sababu anaweza kuwa ni mkubwa wa jamaa unaenda unamwelezea ile ile usiku anishapiga chupa anaanza vielezea bibi yake iiake bibi naitembeza mukartie vinaenda kufika nje na naumbulipelekee usikimbilie kupatia mtu habari isipokuwa unajua ana nguvu na uwezo wa kuchunga ulimi wake ninauliza swali moja kila mtu arefleshi dakika moja ama se sekonde chache maneno gani unayoyaongea mwako na watoto maneno gani unayoyatawanya na unapokuwa na shida na mtu unaelezeaka wanani na inakwaka ni kwa nia gani kila mtu atafakari mbele tuendeleshe hebu nawaza kila mtu amepata muda wa kujichunguza na tutaenda ku yengine ya pili ingine ya pili namna watoto wa mungu anapasha kuwa wana komunike na watoto mujamaa kuhusu maneno yaliyopitikana kanisani mu njia nzuri la discussion sur si les se sont passées a leglise avec les enfants mtoto wa mungu muzazi mzuri hapashi kuwa napita kila siku akose kuwa na vipindi vidogo vya maongezi na watoto wakati mkifanya maombi ya jamaa maana yake hivi wewe baba na mama muwe munakuwa na bidii kama mulienda kukanisa mulienda muibada mulienda kusherekea ibada magharibi munapotaka omba dimanche soir wala kwa wale wana maibada za magharibi mujuma mbele mwombe munasoma shairi mnaweza kuambia mtoto mmoja asome mkishamaliza kusoma wala baba na wasomea watoto halafu kamata hata dakika tatu za kuwauliza nini mlisikia mu mahubiri leo mliretenire nini hata kama ni walienda kwa ecole de dimanche jaribu kuwauliza waliwafundisha nini kanisani leo kama ni wakubwa wenye mnaanza enda nao kanisani kumbuka kuwauliza tulikuwa pamoja mkanisa predication sisi ama mahubiri sisi sote tuliyafuata nini yenye mulisikia katika mahubiri leo na mulichota ndani nini ama ni, ni somo gani lenye mulichota mumaneno yenye yaliongelewa kanisani awa watoto wanapozowea kuwa wanaona wazazi wanawaulizaka walisikia nini waliongeleshwa nini kanisani wala baba alikuwa na mama hawakuwa wala hawakuwa lakini wakubwa walikuwa wala ilikuwa ni katika shule la jumapili ama ecole de dimanche inatiaka ndani watoto kuwa na bidii ya kufuata kwa maana wanajua hata wanapofika nyumbani wangali wataulizwa yenye ilipitikana kanisani lakini s -s -s regretable ni kitu cha kuleta huzuni hacha nikuambie kuna majamaa moja wanaanza mwaka na wanamaliza mwaka hakuna siku baba na mama na watoto walishaka ikala msalo wakafanya maombi mbele waende lala wakisha kula wanatawanyika kila mtu anaenda lwake kuna majamaa zenye hakuna siku baba na mama walishaka ikala na watoto wakasema tuna konsakre dakika kidogo kwa kuongea kiroho mujamaa yetu tuangalie ni wapi tunasonga mbele ni wapi tunarudia nyuma ni wapi maneno hayaendeki ni wapi tunasonga nyuma uh, tukirudia nyuma ni wapi tunapasha kujikosoa ni nini maneno yanapitikana humu yenye sisi wenyewe tunaona hayafai jamai baba anakula nakula lala mama nakuja anapatia watoto chakula wanatawanyika wengine wanafika ndani ya shamre zao hawaombe wanajilalia wengine wanafika ndani ya sham, ndani ya nyumba baba anakaa pale ku WhatsApp ku telefoni Android yake mama naiko ku telefoni watoto wanachate kila mtu yuko kwake huyu anacheka huku huyu ana maikutere huku wanamaliza kila mmoja anaenda mshambre yake wanafika meme na mshambre baba anaendelesha telefone mama anaendelesha telefone kwenye kila mtu atasinzilia kwenye telefone itazimika kwenye vyote vitaishia na yanakuwa maisha ya vile kila siku kila siku sisi wahubiri tumehubiri hatuwazie ya kwamba hata kufika nyumbani maneno yaliyohubiriwa yataweza kuwa hata chanzo cha kuongelewa halafu kesho na kesho utakuya kukutana jamaa zinaendaka kukanisa lakini ni za kipagani kipagani cha makweli maana hawapewe muda hawapewe dakika ya kuongeleshwa maneno ya mungu ce très degradant ni jambo kabisa la kuhuzunisha na kuleta uh, woga sasa unasema mbona mbone mnaendaka kukanisa wewe mzazi mwenye unaambia batoto wanaendaka kukanisa eske unatusaidia sisi watumishi kufanya suivi kwako weye mwenye meme nawakikuuliza suje ya mahubiri hauna sababu na wewe hauendake mutaongea maneno ya mungu gani evidement resherche zilionyesha ya kwamba purke kitu kama kile kifanyiziwe mujama inabidi mmoja wa wale wazazi akuwe ni mwamini wa kukaza sababu tuseme kama mama hakuenda na baba hakuenda nana taviongelea hata wakimudanganya atajua je kama wanamwambia bongo bo kama baba hanamo ile nia ya, ya, ya kufanya dialogue siriuel ndio vile tunaitaka ya kufanya maongezi ya kiroho mjamaa na baba ile nia watoto njo watainisie nanaapukua na japokuwa na baba, na baba yao yeye mwenyewe haiko ndani hiki ni kitu ambacho kwangu kinanitia ndani wasiwasi na majamaa nyingi zitakuja kwa leo watoto wenye watakutaniwa hawana mosasa le sens de la responsabilité spirituelle mu majamaa zao kwa sababu walikoma hawakuonaka baba na mama wanaomba walikoma hawakuonaka biblia inasomwa mwao hawakuonaka qurani inasomwa mwao hawakuona kitabu chochote ch cha imani yao kinasomwa na hili ni tatizo kubwa lenye tunakutana majamaa mengi yanakuwa na watu wenye hawakuzoeleshwa maongezi halafu yenye wanaongea ni vitu vyenye haviko vizuri alo na tutaleta lengine la tatu namna ya kujibia biblia anasema mwenye kujibia mbele ya kusikia huyu mutu ni mpumbafu tunapashwa kuwa na kitu wanaita lete active active ni kusema baba azoeye kuwa na, na uvumilivu wakati mama namwongelesha Mama azowei kuwa na uvumilivu wakati baba nasema. Hii kusikiliza kuzuri maana yake ni nini? Wakati mtu yuko nasema usimkatilize, acha malize. Sasa halafu ukishamsikiliza vizuri umujibie. Kama li, alisema yenye nafaa unam. Lakini kuna wengine mmajamaa zingine. Mama anapoanza sema baba, "Eh, hey, tu nyamaza, nina yeye mimi unataka niambia." Baba fulani hapana, ngua ni ma... No, no, no. Mimi na yeye mimi unataka sema, sio unataka sema haiko unakutana ni problem jama zengine mtoto anaanza anaanzafasiemenyamaza afungatoka pale nasema haiko unataka nimalize aa no haiko vile toka pale, no, pale. Eh, tuko tunakutana unakutana watu hawapewe muda wa kujifasilia hawapewe muda wa kujibia mtu iko nakatishwa mneno ngine na ninataka ongelea ni kuhusu shukrani. la communication. kushukuru kushukuru ni, ni, ni habari za kinywa ni habari za u, uwasiliano mama nakupa huko baba kula mwambie merci baba anakupatia ration huko merci asubuhiehe ni, ni maneno mazuri watoto wewe useme merci unataka mtoto aseme merci kuvyenye mama weemamaausemake merci kuvyenye papa nafanya baba hasemake merci kuvyenye mama anamtendea anam kama mnapenda watoto wakomalisha tunda lenye hamkupanda ndani ya jamaa biblia nasema kwa wakati wa mwisho ni katika timoteo tatu eti watu wasio wasiokuwa na shukrani mwaolosai inasema sasa inabidi watu wawe watu wenye kuwa wanakuwa na shukrani shukrani maanayake ni nini muzoeye kuwa watu wa kuwasiliana na wenzenu ukimwonyesha ya kwamba unafurahia chenya amefanya kwa kuionyesha katika kinywa la gratitude neno lengine tunalosema kuonya hadharani vous en public surtout entre les wakati mke amekosea bwana kisha bwana namtombokea mbele ya watoto kisha bwana namtombokea mbele ya wageni kisha bwana anamtukana kwenye watu wako anamuimilie mkifrance ama anamunyenyekeza mkiswahili anamushusha chini unamuleta haya ya utu wake kwa sababu namna unamutrete unamu, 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 unamu ama namna unahusiana naye namna unamukamata umemnyenyekeza mbele ya wale watu ni kitu ambacho kinakuwa kibaya kwa vema ni wakati mke amekosea halafu mume ana anaangalia namna ya kukosoa kidogo bila kumulumiza sasa kuna vitu wanaweza wa kukosoana katika shambre mama fulani haungelipashwa sema hivi mke wangu hiki kitu hakikuwa kizuri na ulikifanya mbele ya watoto sasa halafu kesho tutakapoomba uombe msamaha ukuwesa uko naniomba msamaha M -m maombi ya kesho watoto waone kumbe ulijiretrouve ulijitambua ya kwamba hakikuwa kitu kizuri watoto wavumbue kumbe lile kosa waliona jana umelikosoa mbele yao unatomboka ya watoto unaambia mama yao miaegrete uonalikowaka mwanamke bure pumbafu na akili zaka uko duru mbele ya watoto watoto nao wanasikia mama yao unamwambia maneno haya ni, kitu ambacho wengine wanawake nao anaminimize ama ananyenyekeza na kushusha mume wake mbele ya watoto baba fulani mimi naona kupumbafu kabisa una akili ndevu mnaziotaka mekume nyewe wanaume nyewe wote hamuna akili tu mimi nilikuwa naweza kama tuko na akili juko mwanaume kumi kutubumbafu tu kabisa hakuna kitu Bu, zero kabisa watoto bako pale bako wanasikia wale watoto we unaminimize huyu mume lakini hao watoto acha wakomae wakiwa na valere ya baba sasa ukisema hivyo mwenzako nayo kwa hasira naye anakujibia sasa na wewe tena unamjibia moto inawaka watoto wanawashi wako moto Ina, inaleta matatizo ndio maana mujifunze namna ya kukuwa munaonyana katika upole lakini kujua ni wakati gani unaweza kutomboka na wakati gani unaweza kufersa mla ili mkuje kukosoana na mwenzako. Evidama, evidama kuna kuna wanaume wanaonifuata wanasema sema seme, hmm, we bibi yako anaweza kukuomba msamaha. Eske betu wanaweza kutuomba msamaha. Je sais, kuna wanawake hawawezi kusema pardon, sheri. Kuna wanaume hawawezi kusema unisamehe. Nayo tena ingali kazi sababu kuomba msamaha nayo ni kitu chenye ninaelekea yako. Comment demander le pardon? C'est la communication. Kuomba msamaha ni kitu cha lazima sana si kwamba tu kinamregezea moyo ule mwenye amevunjika lakini ni somo kwa watoto unafanya ka kitu kadogo pale pale unaambia bibi yako pardon sheri batoto bako banaona eh papa na anasema ba musamehe bwana bon unakosea kidogo unaambia mume wako pardon sheri nisamehe mume wangu na bwana anasema okay sawa hakuna problem watoto wale wenye wanaona mume anaweza kuomba mke wake pardon muke anaweza kuomba mume wake pardon hawa watoto watakomala wanakwisha kujua ya kwamba kuomba mtu msamaha haiko buduru kuomba mtu msamaha haiko bupumbafu lakini valeur ni, ni, ni jambo la maana ni jambo la samani katika maneno tunayoyafanya mwombane msamaha lakini kuna watu wana pepo anakukwaza na najinyamazia anakukoroga na najinyamazia huko nangojea ya kuambia unisamehe hakuna sasa mtakuja kuwalea watoto wenye hawakuwake na msamaha hawajue kuomba msamaha na hawajue kuiomba msamaha wala kutoa msamaha kwambia mwenzako sasa don kwa na kuna wengine ukiomba msamaha anaprofite kusema sitakupatia msamaha sasa

kuna naumisemabudogoudogowe tunasemaka bila kujua uzito na samani yake hebu nitaweza kumalizia kukitu ku chenye wanaita evite de menaces verbales dans la famille koma de dans la famille eaeele entre nous hiki ninakimaliziako tunapasha kuepuka kuambiana maneno ya uchokozi ama maneno ya kukashifu ama maneno ya kuonyesha mtu ya kwamba utamfanya vibaya ndio tunaita mam, mamenasi unaongea na mtu anakukosea sema je suis désolé je suis désolé je suis désolé je regrette je regrette je regrette mimi nahuzunika na huzunika na huzunika mimi sisikie tu mimi na moyo kulumia je regrette kuwa nilikowaka vraiment utaona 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 kama mimi ndio bwana yako na ndio chef mwenye maana utaniona mama fulani mama fulani baba fulani kama niko mwanamke mtoto wa baba yangu na mama yangu utaiwa kama mimi si niko mwanamke mwa nyumba nitakuonyesha chenye chenye wengine hawawezi kuonyesha baba utaniona hata niko mwanamke de menace comme ça ni vitu vyenye sisi wazazi tunapasha kuwa tunaepuka sasa tukisema mamenase kwa watoto mamenase kubibi mamenase kubwana hiyo maneno makali ya kutupiana kama unampangia vibaya njoo mamenase Ndiyo mtoto anaweza kufanya kosa unamuita unamwambia fulani naona umefanya hivi pourquoi pole pole tu y fait ça pour le paule oh papa c'est c'est là issue kuna kama ni mubaya c'est mais nilisahau okay unaweza decide kumsumsamehe okay, kama unaweza kumwambia ukelana chini nikupige fimbo mbili unajua kama hupashi kuongeza sasa si tunawaza ilifuo kutomboka kupiga vibambazi eh kuna namna unaweza kuadhibu mtoto na bila kutamka maneno ya laana sababu yale maneno ya laana unaendelea kumtamkia yanaweza kumfuata mu maisha yanageuka tatizo kwake kwa sababu lienda uko na mlaani mwepuke maneno za malaana mu vinywa vyenu alosa sisi tunamalizia hapo ni ile namna ya kuwa tunawasiliana na kuonyesha upendo mwanamume anakuwa kazini anaona telefoni yake inaingia ndani sms cherie je t'aime bisous bonne journée bon, bon travail mume wangu nakupenda nakupatia nakusalimu kazi njema e, sijui kama muke wako angelikutumia ile message utaiona namna gani watu wazoe kuwa wanasalimiana na wenzao mchana Sheri, umeshinda je kule mungu akubariki tunakuombea karibu nyumbani mume aubariuombeaaribu anasema ndio kazi huku inakuwa nyingi lakini mungu anatusaidia nami nawakumbuka salimia watoto nyumbani mama anakamata anakamatatelefoni anasema eh, Baba yenu ananitumia kama message akakusema anawasalimia watoto. Watoto wanasema, "Eh papa iko kukaza amekutumia SMS ya kutusalimia." Baba atakuwa rudia kunyumba na klima, hewa ya mnyumba iko nzuri kwa sababu mambo yako mazuri. Lakini wanawake wangapi wenye kunisikia wenye wanatumaka kama message kutelefona. Utakutana wanawake wako wanatuma ma WhatsApp, ma SMS banaume, kwa wengine wanaume wenye haiko taba bwana yabu, ma message za butamu, za mzuri, lakini hawezi kutumia zile zile meme ujumbe kwa mume wako wengine waume yeye nasema e, hata jibia wala kama tajibia nasema acha kunisumbua niko yangu mkazi wala kiru usiknatumia mesae zako mkazi yangumkazi ananisumbua hiyo ni kishenzi normalema mtu anapasha kuwa na encourage mwenzake mumaongezi hata kupitia simu zetu maneno yanayoweza kumsisimua ili asikie ya kwamba hata yu kazini anakumbukwa nyumbani kwake basi tutamalizia pale kwa sababu eh, hatuwezi kumaliza nitawambia mezali 1uiasit maku28 inasema mwenye kupitisha pitisha maneno anagabulanaka anagabulaka marafiki eluiki raport divise les ami eh, mezai 25 verse ya kend nasema ujitetee vyako lakini usiende kutoa sekre ama siri za wengine mezali nasema na na ni heri kubaki katika pembe la nyumba kuliko kubakia munyumba na mwanamke mwenye kuleta fujo na biblia mezali nasema mwenye kusema kweli huyu anatangaza uhaki tuache kudanganyana baba kuwa msema bongo huko wapisheri eh, niko huku kutermns na huko deja munganda Uko wapi madam? Eh niko hapa kwa shangaa na kumbe unaikala na mwanaume. Hapana, tusemeshane kweli, tuambiane kweli. Watoto wasiwadanganye wazazi, wazazi wasiwadanganye. Basi kwa watoto bakishavumbula kama papa anasemaka bongo, mama anasemaka bongo. Nabo batanza kwa wanabadanganya sasa unakutana ni jamaa yenye haina mo confiance mutuelle, hawawezi kutiliana matumaini. Basi Bwana awabariki mfalme mwema tumeanza kipindi tunakimaliza wabariki wasikilizaji hacha wale ambao wamesikia kama kuna kitu akiendeke wa wapatie kukikosoa ili jamaa na inchi na popote watu wako watakuwa wapate kuwa katika hali njema tunakemea pepo na nguvu za adui shetani kuleta matatizo zinazotokana na ulimi wa wanadamu mujina la bwana yesu kristo leta amani kupitia mawasiliano na maongezi ili watoto wetu wakomalishwe katika hewa nzuri mume na muke wapate kuwa wenye kuwasiliana vema na kupatana katika kila jambo mujina la bwana mwakozi wetu yesu kristo amen ni ndugu yenu pastor patrick bwana awabariki shalom shalom shalom